wa maandalizi kwa at least unaweza ukapa nafasi ya watu wengine ambao wamekosa nafasi ya kwanza. Lakini kupata heshima na jambo la msingi. Heshima kama ukitazama unajua zile saba zile ukimkunguta mtu kwake. Unaangalia Raja na Simba ni vitu viwili tofauti. Yaani akaziangushie pale. Tunasema bwana msela mwenye nguvu ile ambaye anaweza kukupiga mbele ya mamako. Unajua quality ya wachezaji wa Simba na Raja tunaona kabisa kuna mizani kama vile inatofautiana. Kwa lazima uangalie katika mchezo wa kwanza ambao walicheza hapa tunaona namna gani ambavyo waliweza kuface mchezo na bahati nzuri nilikuwa na t-shirt gani nilimwambia kuanzia warm up kwamba ah jamaa warm up yao mbona kama ya kisasa akanambia hii ndio namna timu ya kisasa inavyofanya. Kwa kwangu inawezekana ikawa ni mechi ambayo Simba wanatakiwa kutafutia heshima ila ni mechi ambayo Simba lazima waingie kwa makini na uangalifu kwa sababu wana wachezaji wao wana kadi za njano tayari. Ukienda pale katika hali ya papara katika uwanja wa ugenini naamini ni rahisi sana kutoka mchezoni na kuweza kufanya makosa ambayo yatakuadhibu. Kwa mfano mechi ya Raja, moja ya pengo kubwa ambapo Simba alikuwa nao ni Sadio Kanuti ambaye alikuwa anatumikia adhabu yake. Tukaona kabisa kuna yani kuna ile hali wanamisi mmoja ya wachezaji ambao ni muhimili mkubwa katika eneo la kiungo. Kwa kwangu hii ni mechi ambayo Simba lazima waangalie kwa uangalifu kwa sababu wachezaji wao wanaweza kukosa mechi inayofuata na ikawa shida pia kwao. Simba msitoe macho mbele ya Raja Casablanca ndio ushauri wa Lilian Mukuru pamoja na Geoffrey Lea wakisema kwamba hiyo mechi haina faida. Unaweza ukala wiki baada ya kumpiga mtu wiki. Ndio vizuri hapo. Yeah. Unaweza ukala wiki. Sema nadhani baada ya kumkunguta mtu wiki. Nao Raja I'm not so sure kama watajitolea sana macho hiyo mechi. Inaweza ikawa pia nafasi kwao kuchezesha baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa hapati dakika kujaribu kuangalia kwa sababu kulingana na mchezo wao wa mwisho labda kuna watu walikuwa na kadi na maybe itakuwa ni muhimu kwa kwa preserve kwa ajili ya hatua zinazofuata. Kwa hiyo hata labda na kwenye ligi ya mabingwa mechi ya mwisho tamu ni moja tu. Mechi ya Hilal na Ahli. Kabisa. Hiyo ndio mechi ambayo cha kumweka referee yule Tesema Wayesa kutoka Eritrea. Yanaonesha ni wazi kabisa kwamba ukubwa ile pale mechi. Lakini mimi narudia mawazo yangu. Ndio amempanga yeye. Yes. Aende kufanya maamuzi ya hiyo mechi. Yes, na Tesema ndo alichezesha mechi ambayo Simba keshachezesha mechi mbili za Simba. Kuna mechi moja hapa ya Simba. Mechi mbili hapo kabla. Msimu huu kuna mechi Tesema nilimuona. Okay. Sikumbuki vizuri kama ilikuwa ni mechi. Kuna mechi ambayo Tesema alifika hapa. Hapana, hebu jaribu kutekua vizuri. Kwenye misimu miwili nyuma ameshachezesha mechi mbili za Sports. Ngoja nitaangalia manake Tiga na Lukinja kuna siku alimposti hapa nitaangalia ni mechi gani. Nitakuja kuwakumbusha Watanzania.